Sijaona Mungu kama huyo. Mungu wa baba yangu Apostle Nganga. God of my father. God of my father, I came to you without anything. Now I am what I am today. God of my father. My father. My father Apostle Nganga. May God remember you. May God remember you, Dady. Wherever you are. May God remember you. Mungu wako amenifanya hivi nilivyo leo. Baba yangu Apostle Nganga. Mungu wako amenisimamisha. Mungu wako. Mungu wako vile uliniacha Mombasa sivyo nilivyo. Nimeona Mungu wako sana. The God of my father. I praise you, my father, Redeemer Jesus. I worship you, Lord. I praise you, my father, the heavenly father. You are worthy of all the glory. Baba yangu Apostle Nganga. Nikiwa na wewe nimejua kutembea. Nikiwa na Mungu wako nimejua. Oh yes. Nimejua kuongea bisi kwa naongea na Mungu. It's because of your God. Mzee Mungu akubariki. Mzee Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Ubarikiwe. Ubarikiwe umenionyesha. Umenionyesha kutapu kwa anga. Ubarikiwe Dady. Ubarikiwe umenionyesha kutapu kwa anga. Umenionyesha kuchua kupigana na maroho. Mimi sikuzaliwa namna hiyo. Sikuzaliwa hivyo. Thank you. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you sir. Thank you. I salute you my dad. Thank you sir. Thank you for your teachings. Thank you. Thank you for your heart. I salute you sir. I respect you. I respect you. You will remain a treasure. You will remain a treasure in my heart. You will remain a great treasure in my heart. Kila mahali nitakuwa nikienda. Sitasahau. Sitasahau. Maisha yangu alianza mabadiliko. Tangu siku ile. Ulipo nishika. Mkono. Hata nilipokuwa nimetoka nyumbani kwetu. Milango ikiwa imefungwa yote. Nilipokuja kwa mikono yako. Ulifungua mlango wa nyumba yako. Nikakaa na wewe. Neema yako nimeiona. Na ndiyo natumia hiyo roho kubariki watu hao. I respect you my father. Apostle Nganga, God bless you. God bless you. God bless you ukiwa hapo Nairobi. God bless you ukiwa hudumia watu wa Mungu. God bless you. God bless you. God bless you. God stand with you. Thank you for sharing your spirit with a man like me. Thank you. Mimi ni mtoto sana kwako. Mimi ni mtoto sana. Sana. Kinu mekubali kushiriki roho yako na maisha yangu. Niko hapa tu Mombasa naiona. Kila mahali nimeenda naona mkono wako. Ubarikiwe baba. Ubarikiwe. Sir. Thank you. God bless you. May heaven remember you. May heaven remember you. May heaven remember you.